Fredrick Mubichi wa chama cha UDA ndiye mshindi wa kiti cha uakilishi wadi cha Nyaki Magharibi katika kaunti ya Meru. Mubichi alipata kura 2026 na kuwabwaga wapinzani wengine 15. Msimamizi wa uchaguzi wa Miti Kaskazini Karen Mwangi ametangaza matokeo hayo kutoka vituo 41 vya kupigia kura. Mubichi alifuatwa kwa karibu na Lewis Kithinji wa chama cha DEP aliyepata kura 1976. Constituency returning officer hereby declares that Kerema Fredrick Mubichi of ID number 12893556 has been duly elected as the member of County Assembly for Nyaki West Ward of Meru County in the election held on 29th day of August 2022. Nashukuru sana kwa kila mtu mwenye amekuja hapa, support yenye nimepata kwenu. Ati sasa mpaka saa hizi mimi naona nimepewa certificate kwa MCA erect wa Nyaki West Consistency. Nimeshukuru sana na Mungu awabariki, na asante sana kwa viongozi wote wa UDA wale wenye wamekuja na Kenya Kwanza family, na Mungu atatujalia, na wale wenye tulikuwa tunashindana na wao pia nimewashukuru kwa sababu tumekuwa na mashindano yenye ilikuwa na midhamu na kampeni zetu, na hiyo safari yote tumeenda vyenye nafaa na tujaikuwa na vita, hatujaikuwa na shida yote, na Mungu awabariki na tutaendelea kufanya kazi pamoja.